It's Mama. Karo. Karo, simama tuonge. Mwaji, ako sawa ameukombolewa. Simama tuonge. Niangalie macho. Hapa tuko ni wapi? Hapa tuko ni wapi? Unaona tuko wapi? Kanisa. Relax. Simama vizuri, utaanguka. Nini? Niangalie. Unasomea shule gani? Inaitwa nini? Leta mkono. Unasomea wapi? Nja twende. Mbona engineering college? Pande hapa. Kachukua matunda hapo. Chukua matunda pale juu. Kuja nayo. Enda uchukue ya pili, ingine. Uko mwaka gani sasa? Uko mwaka gani ya college? Ha? Ya pili. Mwaka ya pili. Hebu nieleze zile ndoto unaotanga usiku kilala. Unaota nini? Mimi. Hmm. Kilala usiku unaona nini? Hakuna. Hakuna kitu unaota? Ulikuja na nani? Hmm? Nani alikuleta huku? Anti. Anti. You can't see the screen. Watch us see the ladies shaking as the man of God is praying over the screen. You can see the power of God down on the floor. Put your hands together for Jesus. Uya amefunguliwa. She's free. Amka karo endo kasome. Amka endo kasome. Chukua matunda yako. Chukua matunda yako enda nayo shule. Wow, clap for Jesus. Hebu tumshukuru Bwana kwa makofi mazuri.